Klabu ya raga ya Menengai Oilers itamenyana na chuo kikuu cha Masinde Muliro katika mechi ya robo fainali kwenye mashindano ya raga ya Kabeberi yanayoendelea katika kaunti ya Meru. Menengai walijikatia tiketi hiyo baada ya kushinda mechi tatu na kutoka sare mechi moja katika kundi la A iliyojumuisha klabu ya Impala, klabu ya raga ya Meru na mabingwa wa mashindano ya raga ya Kakamega, wachezaji saba kila upande mwaka 2017 KCB. Na timu nyingine ambazo zimejikatia tiketi ya kushiriki awamu ya robo fainali ni pamoja na klabu ya Homeboys ambao sasa watamenyana na KCB baada ya kuwanyuga Catholic Monks 22-0 kabla ya kupepeta Main Machine 31-0 katika mechi za makundi. Klabu ya Stanbic Mwamba pia watamenyana na Northern Suburbs katika robo finali hiyo kesho baada ya kuwashinda Kenya Harlequins kwa mabao 17-12 na kuwamimina Egerton kwa alama 53 kwa nunge. Robo finali nyingine itakuwa baina ya Top Fry na Kuru na Nondi's Scripts.